hata uko unasikia dhidhi ukiuzia watu paka. Ai, kwani kuna shida ya paka? Mnajifanya mkuragi paka. Ukisikia jeu unatawanga nini? Si unatoa mieo? Anatoa mieo. Alafu mbona hamtaki kula paka? Alafu zuri ya paka inaiva haraka. Unajua kwa nini? Iko na catalyst. Alafu nyama yake ni soft, ni tender, ni tender hata kuliko hizi za serikali. Sasa ndio ulishe watu wengi samosa, ulikuwa unapika paka ngapi? Paka ni kama spaghetti. Paka ni kama ukipika moja ni kama umepika tisa. Ukiweka kwa sufuria zinakuwa tisa, nine lives. Alafu inajua iko na madini zinaitwa cations. Sasa nafa yake mlikuwa mnapeleka wapi yake? Faa yake tulikuwa tunapeleka faa. Kidding, faa yake ndio inatengeneza hizi fluffy coat za wasichana. Si unaona zile Oh, zile mnavaa? fur coats. Hizo faa coat ndio hizo. Na ndio naona wasichana kuna tutabia, hakuna kitu anakwambia ni pakate ni hii na muinspire. Lakini kama watu wanakula pesa na pesa ni chafu hata kuliko paka. Unajua paka ni safi sana. Pesa ni chafu. Watu wanakula pesa, mnawapatia kiti ya gavana. Mimi si hata mnipatie ya MCA, Mr. Kata Organizer.